Bucorahabas, Bucorahabas iko county ya Isiolo, opposite Haas Petrol Station ama ukipenda opposite Mid Kenya. Karibuni kwa Bucorahabas, ni bus ambaye inasafiri katika safari ya Kula Mawe, Garbatula, Iresaboru na Siricho. Wakazi wa Isiolo una walio mbali, piga hiyo namba ili uweze kubook basi ya Bucorahabas kwa Kula Mawe, GT, IB na Siricho, affordable price kama unaenda leo ama kesho kutwa. Ni bus ambaye iko na conductor qualified, dereva qualified, na pia ni bus ambaye wanabeba mzigo kwa bei iliyo sawa. Wakazi wa Isiolo na walio mbali, tunawakaribisha kwa Bucorahabas ambaye iko na free wifi, iko na free music beats, na pia iko na screen, na pia viti zake ni qualified kiti ambaye ukikalia haikuweki uchovu kwa mwili. Dereva ni dereva nambari moja, mashallah. Bucorahabas, bus nambari namba moja katika county ya Isiolo. Piga nambari uzungumze na wasimamizi ama ofisi ya Bucorahabas iliyoko opposite Haas Petrol Station ama ukipenda opposite Mid Kenya. Karibuni kwa Bucorahabas, authorized bus ambaye imevuma katika county ya Isiolo kwa safari ya Kula Mawe, Garbatula, Iresaboru, Siricho. Hakuna kitu ya mtu ishaipotea kwa Bucorahabas, bus ambaye ukikalia we mwenyewe unafika haraka bin haraka. Na kuambia it's so sexy, it's so wow, that's why ni Bucorahabas.